usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Disability is not inability. Meet Kevin Otieno, a guy who has a repair shop here in Shabab Estate. Let us get to know why he decided to get out of his comfort zone, despite of his challenges, to come out and do a business. I'll be your host, Beverly Notari, and this is Chapa Kazi Mtaani. Okay, welcome to our today's episode. Ningependa uangalie ile kamera, ueleze mtazamaji wewe ni nani na ni kazi gani ambayo unafanya. Okay, mimi naitwa Kevin Otieno. Nafanya kazi ya ufundi wa baskeli ya repair na motorbike pamoja. Yeah. Kazi hii ulianza mwaka gani? Hii kazi nilianza 1990. Yeah. Unasema kazi hii imekuaje? Hii kazi si mbaya. Juu tangu nijifundishe mpaka saizi huwa naona mafanikio yake. Napenda niendelee nayo, si ati nibaki nyuma. So kazi ni nyingi, ukaamua tu kuanza kufanya ufundi wa baisikeli na pikipiki? No, roho yangu ndiyo ilipenda. Yeah. Pengine kuna mtu ambaye alikufunza kufanya kazi hii ama kuna shule ambayo ulienda kusomea? Shule ya baskeli wao unafundishwa na mtu. Hakuna shule Pacific ya ufundi wa baskeli ama pikipiki. Ufundi huwa unaenda kwa mafundi wenzako. Unaongea na yeye, unamlipa. Anakufundisha hiyo kazi. Yeah. Pengine wewe ndio uanze sasa kazi hii, uanze wewe mwenyewe kutengeneza baisikeli zako, ulihitaji kama pesa ngapi? Si kwa na capital zaidi, sipokuwa nilianza kununua maspana moja. Nikaamua siku nyingine kwanza nikakaa chini ya miti, nikakuwa fundi, watu wakaanza kukuja. Baada ya hapo nikaongezeka mpaka nikakuja mahali niko hapa. Yeah. Wewe ndio uanze kazi hii, ni vifaa gani ambavyo ulihitaji? Sana maspana na kitu kama mashini hii ya kunyorosha bend. Unaweza ona pale. Yeah. Na ufundi iko kwa mkono. Yeah. Na akili. Yeah. Hii ni kazi ambayo unaweza ita self employment. So wewe unaonaje kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe? Kuajiriwa kwa ufundi ni hasara. Yeah. Afadhali ujiajiri. Manake yule atakufinya, atakupea pesa nyingine haifai. Yeah. Na watu ambao wewe umeajiri? Hapa sijaajiri mtu. Kila mtu kama huyu fundi mwenzangu akifanya hiyo ni yake, anaenda nayo. Huwezi ajiri fundi. Hauta make. Na nikiangalia huko kwa space unaduka pia pale, kumaanisha pia unauza vitu kama spare parts? Yeah. Ziko spare parts. Ili nisikimbie kila dakika tunaenda kwa duka ya mtu. Yeah. Na pengine ukiangalia hiyo kazi useme leo uache kutengeneza baisikeli, uuze tu spare parts peke yake. Hiyo kazi pia inalipa? Kuna wakati watu wanunua spare na kuna wakati watu huwa wanunua spare. Sasa wakati hawanunui spare, I think upande wa baisikeli nitapata kitu kutengeneza ama pikipiki. Wakati na pia iko wakati sasa kazi ya ufundi hakuna kama saizi, umenipata nikiwa free. Sio kama juzi. Unaweza kula kwa upande wa spare. Yeah. Pengine wewe spare parts zako unazitoa wapi? Spare parts huwa tunanunua, tunachukua town hapa kwa bei ya wholesale. Kama tire unaweza pata kata kama shilingi 50 ama 100. Yeah. Na pengine maybe ni part gani ya baisikeli ama pikipiki yenye wewe ukiunda unajua hapa nimefanya kazi nzuri, ama baisikeli yote unaweza unda vizuri? Yeah, nina hakika nikitengeneza natengeneza mzuri. Juu mimi ni fundi wa sawa leo ama mwanafunzi nitasema
ninatengeneza nikiwa na doubt, no. Yeah. Na pengine sasa customers wako ni wagani? Customers wako ni akina nani? Niko na customers wengi. Wengine kutoka Njoro, wengine kutoka Elbagon, wengine kutoka Kiamunyi juu. Wakikuja hapa ni wengi, hata siwezi hesabu zote. Yeah. Na pengine kuna wale ambao ni permanent na kuna wale ambao ni wakupita tu. Yeah, kuna customers permanent. Juu akikuja anakuja na jina lako, amekujua wewe ndio unatengeneza basikeli yake. Na kuna wakupita pia mwenye hakujua kama kuna fundi hapo, pengine basikeli yake imeharibika, anaingia kwa ufundi. Akiingia kwa fundi anakueleza vile iko. So unaenda pale direct mahali nimekuonyesha kuna makosa. Yeah. Pengine unapata kudeal na watu tofauti tofauti. Pengine njia yako ya customer service ni gani? Lazima ujue kudeal na customers. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tuko na customers rough. Kuna wengine pia wako tu normal. So lazima usome mtu na vile ameku. Na lazima uhandle mtu kulingana vile ameku. Yeah. Ukipata ule mtu ambaye ana kiburi, wewe unamhandle aje? Unajua hapo lazima usome mtu na akili yake. Unamhandle vile umempata. Yeah. Pengine sasa tukiangalia kazi hii, kwa sababu wewe kuamka kila siku asubuhi, nini ambacho kinakusukuma sana umekuja kufanya hii kazi? Nini kinakupush kufanya hii kazi? Siwajua sasa hii ndio kazi yenye nilisoma, nikajua nikitoka kwa nyumba asubuhi nakuja kazini, na si ati mtu amenipigia simu, nakuja kuitegea. Yeah. Na kukuja kwangu kutegea, lazima Mungu naye anibariki na nipate kitu ya kuingia naye kwa nyumba. Yeah. Na pengine hii kazi yako unaifanyia kwa barabara, pengine pia ulienda kukata leseni? License huwa tunaikata. License ukikata kama ya spare vile unaiona, unakata mpaka nje. Juu hautatengeneza kitu kama pikipiki ama basikeli ndani ya duka. Yeah. Pengine hiyo process ilikuwaje kwako? About license, for example, vile niko mbeleni nilikuwa nakata, nilikuwa nalipa pesa, lakini saa hizi serikali alitoa hiyo mambo ya viwete kama sisi, ili license hatulipi, so tunapewa free. Yeah. Nyinyi mmeruhusiwa kufanya kazi bila kukata leseni? Tunakata, iko yetu. Yeah. Yeah. Na pengine yenyu pia iko kwa kiwango ya juu kama ya wengine? Ni free of charge. Yeah. Lakini bado mnaendea kwa county government? Yeah. Na pengine sasa tukiongelea hapo, wewe kama mlemavu, pengine inakupa changamoto kwa kazi yako? Mashida ni mingi na siwezi hesabu zote. Lazima ukue mfumulivu yani. Ukifumulia utapata zako. Yeah. Pengine baadhi ya changamoto ambazo unapitia ni gani? Unajua hapa kwa kazi kiwa lazima ujue spana inaweza potea.
Usishike hasira na mtu ati spana imepotea. Unaenda unanunua sababu unajua ni kitu yenye nakusaidia. So bora changamoto yangu ili nipate spana hiyo yangu, nipate kufanya kazi, nipate nayo mhela kidogo. Yeah. Na sijaona ubaya tangu nianze. Hata naona uzuri yake. Yeah. Na pengine hapo umetueleza ulemavu huu ulikuja baadaye, si kitu ambacho ulizaliwa nayo. So pengine hapo awali ulikuwa fundi na saizi bado wewe ni fundi. Customers wako wanakuchukulia jinsi kwa sababu wewe ni mlemavu. Wanaona kama uwezi fanya kazi ulikuwa unafanya hapo awali ama wanakubebaje? Bado wamenipenda, walijua kazi yangu. Hata wakati nilikuwa na mguu mawili, si lazima nikitengeneza baiskeli lazima ni test. Juu nina ukweli na kitu yenye nimetengeneza. Yeah. Pengine sasa yule ambaye akujui akikuja hapo unaona wanakubebaje? Na wengine naye wanajishuku. Wakanijaribu nayo na wanajaribu nayo. Na wakinijaribu nikikutengenezea utasema ni sawa. Mkono yenyewe itakuleta. Yeah. Pengine pia familia yako inachukuliaje kazi hii? Familia yangu hata walizoea, walistuka mara ya kwanza mbeleni. Lakini saizi hawastuki. Wasazoea. Pengine wewe kama mwanabiashara mdogo unaona ni nini county government na the government at large haifanyii watu wa biashara kama hizi zenu? Sawa. Watu wa government kuna kitu huwa watufanyii. Sana sana kama ingekuwa kitu kama loan, ukitaka loan unaweza apply loan. Hiyo loan naye haendi through. Saa ingine hiyo loan yako imekuja lakini imekuja kwa kiwango ya chini yenye hakutoshi. Yeah. Na mnafuatilia kujua shida iko wapi umeapply loan na haitoke? Wajua nini? Mnyonge hana haki. Yeah. Utafuata lakini mwenye yako mbele yako ni mkubwa. Yeah. Hakuna majibu. Yeah. Na pengine pia ungependekeza serikali wafanyie nini walemavu ambao wako na ile bidii ya kufanya kazi? Hakuna chochote serikali huwa anafanya. Na wamejua sisi walemavu. Huwa nasikia tu. Huwa nasikia ati kuna pesa ambayo alitengewa walemavu na mimi hajanifikia hata ndururu tangu nipate ulemavu. Pengine uone pengine wewe unafaa uende kwa county government uulize, manake hawa watajua ni mali gani ambapo mpo. Pale huwa wanasema ukijaribu kufuata wanaangalia wenye hawajiwezi kabisa. Kuna wanasema ati wale hawajiwezi kabisa. Na kwa mwenye anaweza kitu huyo nyinyi mpewi. Yeah. Sasa pengine tukiacha changamoto zote ambazo unapitia kwa kazi yako na serikali, ni faida gani ambayo hii kazi imekupatia? Sana. Yeah, juu kama watoto wanasoma, mama anakula na watoto, nyumba nalipa. Sasa nini tena unaitaka? Niko na mtoto sahi form 3. Tangu usomese mtoto from class 1 to form 3. Sio kazi ni nzuri? Utaiacha? Hata kama ni mimi siachi. Yeah. Hakuna faida zingine. Kama huwezi fundisha watoto, ni faida gani? Faida yenye naipata, nafundisha hao watoto. Ili kesho naye wapate. Yeah. Pengine ukiangalia hii kamera, unaweza ongelesha ule kijana ambaye ako nyumbani na ukiangalia kamera hii unaweza kumwongelesha ule kijana ambaye ako nyumbani na hafanyi kazi ama amekosa matumaini ya kuendelea kutafuta kazi. Kijana mwenye ama mtu yote mwenye yako nyumbani na hawezi fanya kazi. Kwanza wengine wanachukua advantage ati yeye ni kiwete.
Hiyo hapana, nilikataa. Mwingine naweza enda hata kwa fundi. Mwingine afundishwe hata kama ni kazi ya kusona viatu anaweza sona. Hakuna haja akae nyumbani. Kwa hivyo wajifunze kutoa akili ya ulemavu kichwani. Wajiweke kama watu wengine. Wajiweke kama watu wengine. Si lazima ati unakaa na kabakuli kando ya barabara na unaweza sona viatu. Mkono yako hajakatika, akili imekatika. Sasa ya nini ukae pale? Jaribu bidii yako. Mungu naye atakusaidia kulingana na bidii yako. Unajua Mungu naye halali. Yeah. Atakusaidia kulingana na bidii wako. Pengine wewe unaweza dhania ni nini ambacho kinasababisha walemavu wengine wakae kando ya barabara waombe pesa? Ni kuongelesha watu, wamekosa watu wa kuongelesha, ama wengine tu ni ile kuteka advantage kwa sababu mimi ni mlemavu, nikikaa hapo watu watanihurumia, watanipa pesa? Wengine wameteka advantage. Aone kama hiyo sasa ni kazi ya kuomba pesa. Wengine nao ni kutongoongelezwa. Juu tukiongea nao vizuri ndio watapata akili. Pengine hakuwa na hiyo akili. Hakuwa na hiyo akili. Sasa akiongelezwa atapata akili na aende ajifunze hata kama ni kazi ya kushona viatu. Sasa hata kazi ya charani kama mguu zote mbaya, kuna charani ya mkono. Nenda usome. Na kama hauna uwezo, ulikuwa naomba, hiyo pesa nilikuwa naomba watu, si ati unakula yote, lazima uweke kidogo. Na hiyo kidogo ndio utaenda nayo kwa ile fundi apate kufundisha nini? Kazi. Pengine tukimalizia, unaweza ongelesha mwanabiashara kama wewe? Mwenye biashara kama mimi, wale wenye hawajiwezi kama mimi, wakue na bidii. Akiwa na bidii, Mungu naye ataiona bidii yake na atainuliwa na Mwenyezi Mungu. Pengine labda kuna swali ambayo ni ya maana sana nilisahau kukuuliza. Nyinyi mmesema mna leseni yenu ya walemavu ambao ni free. So nyinyi hampati ile changamoto ya kukabiliana na kanjo? Hiyo hatupati. Maana yake akikuja apati hiyo leseni yako hiyo ime-expire, atakwambia enda urenew, lakini hakupeleki speed. Nyinyi ni kurenew tu leseni, kurenew tu. Hakuna tena ati mara nyingine pesa mara nini. Enda urenew, just a form. Nilikuwa nanyorosha bench na kufanya service ndani. Kunyorosha sasa ina take process gani ama inafanywa aje? Kunyorosha bike, wajua rim huwa bend. Ikiwa bend, inalainishwa na hizi mawaya. Spokes, okay. Kwa Kiswahili ni waya. So wakati unakaza ukibalance. Rim inakuja line. Mwenye anaona kani nzuri, anafurahi naye. Pengine hiyo ni kama pesa ngapi kwa mguu moja? Kunyorosha hivyo ni 50 bob. Kwa iri moja hii. Hapa utakufanyia na 30 bob.
Hiyo baby, hiyo ni bei ya baiskeli ama pia pikipiki inatumia the same wires ama ni tofauti? Mawazi iko tofauti kulingana na mabaiskeli zao. Yeah. Kuna Black Mamba, tuko na Mountain, tuko na BMX ya watoto. Mawaya hizi kwa sawa. Inatofautiana na type ya baiskeli ama kampuni ambayo imetengeza? No. Tofauti baiskeli. Not company. Yeah. Ndio naleta hiyo tofauti ya mawaya. Yeah. Ama kitu kama ball bearings. Ball bearings ni kitu kama hii, wacha nikuokote hii. Sijui kama unaweza ona. Vitu kama hizi ziko na sizes. Yeah. So lazima ujue hapa ni size gani inaingia. Hapa ni size gani inaingia. Hapa ni size gani inaingia. So inategemea your experience, okay? Yeah. Pengine purpose ya hii kitu inakaa kama spring hapa kwa baiskeli, purpose yake ni gani? Hii ni kama shock ya gari, ili ukiingia kwa shimo usisikie ukiumia sana. Yeah. Juu utaspring. Yeah. Ina bounce. Sio ni kama ina bounce. Yeah. Na pengine kutengeneza nyororo ni pesa kama ngapi? Kutengeneza nyororo iko mara mingi, iko kuweka nyororo mpya ama ingine imekatika. So unauliza gani? Ikikatika kuna possibility inaweza regeshwa, unaweza unda irudi tu ikuwe sawa. Pengine inaweza ni kitu ya kuanguka tu wakati unachochea inaanguka. Hiyo iko tofauti na kuweka nyororo mpya ama kuunganisha nyororo ikikatika. Yeah. Nikiangalia hapa nyuma naona una hii kifaa. Pengine unatueleza hii inaitwa nini na kazi yake ni gani? Hii inaitwa bend machine. Yaani ya kulainisha inaitwa bend machine. Yeah. Inapatikana kwa bei gani? Ni kama shilingi 2,800. Yeah. Nikiangalia una tools mingi hapa. Pengine uzani take through some of them na zinafanya kazi gani? Niko na kama hii. Hii huitwa pipe wrench. Yeah. Nguo ya kutengeneza kama hapa. Yeah. Hii ndio spana yake ya kufungua hapo. Yeah. Kama huna hii uweze fungua hapa. Saa hii unaona hapa ina shake. Haistahili ishake. Okay? Inatakana ikwe confirm. I think unaweza ona. Yeah. Gani tena kuridhika nayo? Hii ni ya kufungua mguu wakati unataka kutengeneza na kurudi na kufunga. Yeah. Hii ni spana number 1514 ring. Tuko na two types of spanner. Tuko na ring na tuko na fix. Yeah. Fix kazi yake ya kubalance hapa isikwe inayomba sana ama imekazika sana. Yeah. Kimekaa, I think inaweza kuonyesha kama iko. Yeah. Yani kama hii. Ni kama hii lakini 15. Hii ni fix na hii ni ring. So unaona tofauti. Iko tofauti. Hii ni fix na hii ni ring. Today's episode, you have learned something. Disability is not inability. Come out of that place that you're comfortable in and go out there and start a job.
I have been your host, Beverly Notari. This is Chapa Kazi Mtaani. See you kesho on a different kazi. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako.